ukifanya mahudhurio ya kliniki, ni vitu gani ambavyo huwa unaambiwa au unaambiwa ujiandae kuhusu siku yako ya kujifungua? Kutokana na experience yangu binafsi na ya watu wa karibu yangu na watu wengine hata ambao si wa karibu yangu, kliniki hatuambiwagi vitu vyote ambavyo tunatakiwa kujiandaa navyo au vitu ambavyo tunapaswa hata tuvijue ambavyo ni haki yetu. So ni video ya leo ninakwenda kukwambia vitu ambavyo hutaambiwa kliniki, wala hata mtu yote anaweza asikwambie, lakini ni vitu ambavyo ni vizuri ukavijua, ili vinapotokea unakuwa hauna wasiwasi na uko vizuri umejiandaa. Hey, karibu tena kwenye chaneli yangu. Naitwa Miriam, ni doula, ni term ambayo ni ya Kiingereza, kwa Kiswahili ni msaidizi wa elimu ya kujifungua, uzazi, pamoja na kuwasaidia familia ambazo zinatarajia kujifungua kuwa na experience nzuri ya uzazi na kufurahia jambo hili la uzazi ambalo ni zawadi. Uzazi sio kitu cha kutisha kama kinavyowekwa huko nje kwamba yani ni medical, ni matibabu. Hapana, lakini process nzima ya kumleta mtoto duniani ni unaleta, yani ni maisha mapya yanakuja duniani. Kwa hiyo ni tukio ambalo it's amazing, na kama umejiandaa na vitu sahihi, basi ni process nzima inakuwa ni nzuri. So kaa na mimi na kwenda kukupa na kwenda kukusaidia kujua kuna vitu ambavyo vitakutokea ukiwa labor, which tunapoenda clinic hivi vitu mara nyingi watu ambao utakuwa shahidi. Kama clinic unayoenda unaambiwa hivi vitu, basi uta comment hapo chini ili tuelimishane na tujue tuwasaidie wamama wengine wenzetu. So twende kwenye video. Jambo la kwanza ni sometimes unaweza ukaenda haja kubwa ukajisaidia wakati uko kwenye process ya kusukuma mtoto. Okay, hilo ni jambo la kawaida kabisa, na likitokea ni kwamba unafanya vitu sahihi, yani unasukuma mtoto kiusahihi. Nakumbuka ninaposema kusukuma, wewe unaelewa kwamba kwenye video zangu zote ninaongelea kuhusu usukumaji ambao sio wa lazima. Ni umetanuka hadi sentimita 10, alafu kuna msukumo ambao utasikia ukifika sentimita 10. Kuna msukumo utausikia ambao ni kama kupiga chafya au kutapika, hautajizuia. Ni sasa pale ndo mtoto atakuwa anatoka, then utasikiliza mwili wako, yani ni automatic, sio kwamba unapush sasa unamtoa mtoto kwa nguvu. Okay, so jambo ambalo linaweza likakutokea ni haja kubwa kujisaidia. It's okay, it's totally okay, na ni kitu kizuri, ni kwamba unafanya kitu sahihi. So nataka unormalize hiyo, ni jambo la kawaida kabisa, usitishike wala usijisikie vibaya. Okay, point ya pili ni kitu ambacho utahitajika kufanya. Okay, na ni kitu cha kawaida kabisa, ni maisha ya kila siku. Unapoelekea leba, hakikisha umekula. Okay, hakikisha umekula vizuri. Ukianza tu leba ya awali, yani jitie nguvu. Kama unafanya mazoezi, hauwezi ukafunga afu ukaenda gym. Sorry, mvua inanyesha, so I hope niko unanisikia, lakini sikutaka nikatishe hii video, so utanisamehe. I hope maneno yangu yanasikika vizuri. Sasa unapoenda gym haufungi, hauwezi ukafunga afu ukaenda gym kufanya mazoezi. Na zoezi la mwanamke kujifungua linafananishwa na mtu ambaye amekimbia mbio kilomita kadhaa. Nimesahau ni kilomita ngapi, lakini ni kama kufanya mazoezi makali. Kwa hiyo unatakiwa uwe umekula vizuri. Kwa hiyo yani kula vile unavyojisikia. Kama unasikia njaa, kula. Unasikia kiu, kunywa maji. Na hata ukiwa leba, uchungu unapokuja pale, kama bado unajisikia kiu, unajisikia kula kitu fulani, sema jamani, naomba kula, naomba uji, naomba juice, naomba kama cookies, kitu chochote. Yani jitahidi uwe na nguvu za kutosha, maana unahitaji hiyo nguvu. Ukifika kwenye ile leba hai,
ambapo leba sasa inachanganya automatically, hautaweza kula, hautaweza kuongea sana, hautaweza kufanya vitu vingi. Kwa hiyo ile energy ambayo ulikuwa umeinvest, umewekeza, unakuja kuitumia sasa hapa. Uko vizuri, hausikii njaa, yani haujachoka, okay? Kwa hiyo unapoenda leba, hii point ni kwamba nasisitiza uwe umekula vizuri, na hata ukiwa leba unaweza ukawa unaendelea kula. Kitu kingine ambacho ni vizuri kufanya ukiwa leba ni kuwa na mwenzi wako leba. Hii nasisitiza sana. Kama hayupo mume wako, mbaba wa huyo mtoto, basi awepo mtu wa karibu yako sana, lakini ni vizuri akiwepo baba wa mtoto, kwa sababu automatically kuna chemical reactions zinatokea katika miili yetu, okay? Inakusaidia wewe kuendelea na leba vizuri. Sasa kutokana na sehemu ambayo utakwenda kujifungulia, hospitali nyingi wahudumu hawaruhusu kuingia na mume wako leba. Wanaona kama utamisbehave au usijui utafanyaje, lakini kiusema kweli hilo ni jambo ambalo ni muhimu sana. Yaani ni wenza wa wanawake ambao ni wajawazito wanatakiwa waingie leba na wanawake zao. Hii ni kitu ambacho kinarahisisha, yani kinafanya mambo yawe rahisi zaidi. So ni kitu ambacho ni vizuri ujue, ili kama kuna namna ya kuingia leba na mume wako uweze kuingia naye. Lakini kama kuna mtu mwingine wa karibu yako ambaye anaweza akakushika mkono akakusaidia na kila kitu kikaenda sawa, pia ni vizuri. Kitu kingine cha 4 ambacho utahitaji kufanya ni hii, unahitaji yani ni kukaa mikao tofauti tofauti. Katika elimu ambayo ninaitoa hapa YouTube, naongelea kuhusu jinsi mtoto ambapo anatoka juu kwenye nyonga, anaingia ndani ya nyonga katikati, then anakuja chini. Sasa utahitaji kukaa mikao mingi tofauti tofauti kumwasisi huyu mtoto kushuka vizuri, lakini hata wewe uweze kutanuka. Kwa mtoto anashuka na wewe unatanuka, unafanya kazi na mwili wako. Maumivu yako ndio, lakini unaelewa kila kitu jinsi kinavyofanyika. Kwa hiyo unafanya tu kazi na mwili wako vizuri. Utahitaji wewe kukaa mikao mbalimbali wakati wa leba, ni muhimu sana. Kwa hiyo zingatia hili, na naamini miaka ya huko zamani mabibi zetu au mama zetu walisidhani kama walikuwa wanajifungua wanalala chali. Yaani ulikuwa unakaa kwenye stuli ya kuzalia au unakaa mikao ambayo inasaidia mtoto kushuka chini. Unatakiwa ukae katika position ya mtoto kushuka chini. Kwa hiyo uelewe kwamba ni kitu cha kawaida wewe kukaa mikao mingi tofauti tofauti sawa sawa na mwili wako unapokuelekeza. So ujue hiyo, na hiyo ni haki yako kabisa. Point ya mwisho, tunapoenda clinic mara nyingi sidhani kama kuna kuambiwa kwamba uandae mpango wa uzazi. Naosema mpango wa uzazi usichanganye na uzazi wa mpango. Naongelea plani ya wewe kuzaa. Yaani andaa mpango wako wa uzazi kwamba nataka nijifungue hivi, nitajifungua hospitali fulani. Sio lazima watu wajue, lakini wewe ujue, na watu ambao unajiandaa nao wajue, mume wako ajue, msaidizi wako ajue. Kama una ndugu ambaye ni mimi umenikodi, niko pale, nijue una vitu gani ambavyo unavipa kipaumbele. Mimi nataka nijifungulie hospitali fulani, nataka mtoto wangu asiogeshwe, akizaliwa tu mtoto asiogeshwe, nataka mtoto akizaliwa tu nipewe skin to skin, yani mtoto akizaliwa nipewe. So huo ni mfano, ila unaweza ukaandika vitu tofauti vingi ambavyo unataka wewe uzazi wako uweje. Sasa unapoenda clinic hawakuambii kwamba unatakiwa ujiandae, jua kwamba unataka nini, vifanyikaje, sijui hivi na hivi, hatuambii. Lakini niko hapa nakwambia ni vizuri wewe uandae mpango wako wa uzazi, hata usipoenda vile ulivyotarajia, lakini umejiandaa kisaikolojia kwamba okay, kuliko uende tu kichwa, yani kila kitu kinakuwa ni shock. Mara umepimwa sentimita, mara anakuja anakuambia njia ndogo, uelewi kinachoendelea. Wengine tunajua lugha ni chafu, atakwambia sijui unaua mtoto, utaua mtoto, sukuma mtoto, sijui nini. Yani mtoto kuja duniani ni huduma ya kijamii.
sisi kama watu ambao tunawasaidia wanawake wenzetu kuleta uhai duniani, hilo ni jambo la kijamii kabisa. Ndio maana nchi nyingine mtu akizaa analipwa, au yani ni kitu cha kijamii. Kifupi, siwezi kuelezea zaidi ya hapo, lakini elewa kwamba ni jambo la kijamii. Hautakiwi kutukanwa, kuambiwa lugha chafu na vitu kama hivyo. Yani ulimwengu ambao unakuwepo pale kushuhudia unavyomleta mtoto duniani, unatakiwa ukupe upendo wote, attention yote, ihakikishe kwamba tunaleta huu uhai duniani vizuri. Okay, so hivyo ni vitu vitano ambavyo vinaweza vikakutokea, au ni vitu ambavyo unatakiwa kufanya. Nimedadavua vipi vinakutokea tu, au vingine ni wewe utahitaji kufanya. Kwa hiyo mpango wako wa uzazi unatakiwa uweze kuutetea, na sasa na wewe ukiwa ndo mwenye tukio unashindwa kutetea mpango wako, ndio maana unatakiwa na uwe na msaidizi au mwenza wako au mtu ambaye anaelewa kabisa unataka experience ya namna gani. Kwa hiyo nenda leva ukiwa unajua kwamba hivi ni vitu vya kawaida kabisa, ni vizuri ukavijua na vingine ukavifanyia kazi. Okay, so mpaka sasa vitu nilivyoshare kama imekusaidia au imekujuza vitu viwili vitatu, please usiache kusubscribe. Ukisubscribe utasupport hii channel kwa haraka, lakini pia utaisaidia YouTube kupeleka hii video kwa watu wengi zaidi ili waione. Elimu ya uzazi bado haiko wazi, na mimi nina shauku ya kuwasaidia wanawake wengi kujua kwamba uzazi sio kama ambavyo tumepewa picha. Ni kitu kizuri, amazing, and ukiwa na watu na mwongozo sahihi, it's a very good, amazing experience. Thank you for watching. Nitakuona kwenye video ijayo.